Naitwa Abdalla Magana, karibu tu unbox simu mpya ya Tecno Pop 8, simu ambayo ni nzuri na bora zaidi. Ndani ya box la simu hii limesheheni kila kitu muhimu. Kuna cover lenye ubora zaidi ambalo linaweza kujikunja lakini lisipasuke au kukatika kwa urahisi. Kuna wired charger, kuna earphone pamoja na kipini cha kutolea line ndani ya simu. Simu hii yenye uzito wa gramu zipatazo 180 ilizinduliwa rasmi Oktoba 30 mwaka 2023 ikiwa na urefu wa milimita zipatazo 163.7, ikiwa na upana wa milimita zipatazo 75.6 pamoja na wembamba wa milimita zipatazo 8.6. Nikianza na upande wa sifa za kioo, yani display, ni kwamba simu hii ina kioo cha aina ya IPS LCD kikiwa na 90 Hz, na kioo hiki ni kikubwa tu ambacho kina ukubwa wa inchi 6.6 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 104.6, kikiwa na resolution ya 720 kwa 1612 pixel ambayo ni sawa na uwiano wa 20:9. Kwa upande wa uwezo wa kamera za simu hii ya Tecno Pop 8 ni kwamba simu hii ina kamera mbili kwa nyuma, kamera kuu ikiwa na megapixel 13, kamera ya pili ikiwa na megapixel 0.08, ikiwa na dual LED flash pamoja na HDR, na kamera hizi zina uwezo wa kuchukua video za 1080 pixels. Na kwa upande wa mbele ni kwamba simu hii ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina megapixels zipatazo 8 ikiwa na dual LED flash. Simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android 13 ambao ni aina ya Go Edition, ikiwa na chipset ya Unisoc T606, ikiwa na CPU ya Octa-core ya 2.1.6 GHz Cortex A75 na 6.1.6 GHz Cortex A55, na ikiwa na GPU ya Mali-G57 MP1. Na simu hii inasaidiwa na RAM ya GB 3 pamoja na internal storage ya GB zipatazo 64, lakini pia kuna matoleo takribani 4 ya simu hizi ambayo yanatofautiana uwezo wa ndani, yani kwenye ujazo, ambapo toleo la kwanza lina RAM ya GB 3 na internal storage ya GB 64, lakini toleo jingine lina RAM ya GB 4 na toleo jingine lina RAM ya GB 4 pamoja na internal storage ya GB 128. Kwa kuna matoleo kama 4 ambayo yanatofautiana kwenye uwezo wake wa ndani, hususan RAM pamoja na internal storage. Kwa upande wa uwezo wa betri ni kwamba simu hii ina uwezo mkubwa tu wa betri ambayo ina uwezo wa miliampere hours patazo 1500, betri ambayo ni non removable, yani betri isiyotoka, ikiwa na wired charge ya wati zipatazo 10. Kwa kufahamu zaidi kuhusiana na sifa nyingine za simu hii ya Tecno Pop 8, basi unaweza kutembelea portal.com au unaweza kubonyeza link kwenye description hapo chini uende moja kwa moja hadi kwenye mtandao wa portal.com uweze kufahamu zaidi kuhusiana na sifa pamoja na bei ya simu hii ya Tecno Pop 8.